Halo, vipi? Una habari njema? Ingawa alitaka kuleta ugumu lakini ameelewa. Najua huyo hatuwezi kushindana naye. Kwa ajili yako nitafanya lolote madam Denisa. Okay, poa, utamleta ofisini. Tuendeni tukamwone mpiga picha mpya. Mr. Denis. Yes. Jitahidi unakuwa makini sana unapokuwa mundani. Hizi ni biashara. Najua kaka. Don't get high on your own supply. Linda, una shida gani wewe? Nasikia mtoto wangu yuko kwa mamako. Yaani wewe ungejua mtoto nimempata wapi, ungejua, ungeomba tu radhi. So unakurupuka tu unalalamikia wewe vipi wewe? Acha janja janja Dennis, na kujua vizuri. Unajua Linda, ifike wakati uache utoto umlee mwanangu. Sawa? Kama pesa matumizi mimi sinakupa wewe, mbona tunasumbuana hivi? Unajua naweza kukuchukulia hatua kwa hiki unachokifanya kumchukua mtoto wangu bila ridhaa yangu. Dennis, na mimi nina hisia. Nahitaji kupendwa. Sio kukaa tu nyumbani kusubiria kuzaa na kulea watoto. Denis. Hello. Ndio tumeshafika tu mundani. Madam huyo anakuja. Madam, huyu ndio mpiga picha ambaye nilikwambia. Baba. Naam. Kama una mzigo utue kwangu. Kuna jambo linanichanganya. Lakini italisolve tu. Nimekuleta hapa ili uone upande wa pili wa maisha. Katika maisha unaweza kuwa kuna jambo linakusumbua, lakini mbele za watu inabidi ujifanye tu kama ambaye huoni, na huo ndio ukubwa. Kwa hiyo chochote utakachokiona hapa kinatokea, usitoke ndani ya ile gari. Mimi baba sijakuelewa bado. Nawezaje kuendelea kukaa ndani ya gari iwapo naona hatari inakutokea? Hebu acha mhemko mwanangu. Mimi sijasema kama kunaweza kutokezea ubaya wote ule. Kuna mambo yanaweza kutokea. Na hao mambo yanapotokea huwa ni gharama yale mambo mengine ambayo ule yafanya kule nyuma. Tazama na ujifunze. Baki hapa hapa. Usitoke nje kama nilivyokuambia.
Pole kwa kusubiri. Asante. Habari ya kazi? Salama za kwako. Kwangu haijai kuwa mbaya bwana Felix. Naitwa Denis. Oh. Nisamee, kichwa kina mambo mengi. Karibu ofisini tufahamiane vizuri. Jitahidi kuzingatia sana hizi sheria. Utafurahi kufanya kazi na sisi. Hilo halina shaka. Muhimu tu malipo yawe kwa wakati. Sawa Dennis. Kipaumbele chetu ni kwa wafanyakazi wetu. Na hii ni kwa sababu tuna mipango ya kufika mbali zaidi ya hapa. Na tunahitaji walimbo wetu na bidhaa zetu zipate tenda ya kimataifa. Hivyo basi tunajua bila kuwawekea mazingira mazuri ya utu wetu, hata hayo malengo yetu yatakuwa ni ndoto za linacha. Yeah, ni kweli. Basi na nyinyi tegemeeni matokeo sawa sawa kutoka kwangu. Kama wasemavyo, unapata unachotoa. Unaongea kama mtu ninayekufahamu hapo kabla. Kazi yangu inaruhusu kukutana na watu hapa na pale. Kwa hiyo, pengine inawezekana. Hata nikikutazama macho yako ni kama vile tushai kuonana kabla. Basi heri, pengine mioyo yetu kuna jambo haijamalizana hapo kabla. Haya, karibu, hakuna matata. Nashukuru. Mbonde, nakuhitaji hapo ofisini. Jitahidi kufanya kazi sana kwa mipaka. Na usitake kujua zaidi ya utakayoambiwa. Hiyo itakuweka salama zaidi. Na madam Delila. Mpe Denis taratibu zote za ofisi. Pia umtembeze sehemu zote muhimu. Bila shaka madam. Jifunze ae, inuka ujifunze, oh, inuka ujifunze. Maisha ni kama giza, inuka mulika tena. Kukosa ni matokeo, simama jaribu tena. Simama jaribu tena, fungua njia tena. Imani ndio Mungu, simama po tena. Kujiamini nako kuna kupa sababu ya kushinda.